Uy. Kiasi ipite. Sasa hizi ni nini sasa? Hii ni saratu. Eh? Hii ni saratu kwa. Bueno, machida. Uy, ini stima. Songa. Kenya moja. Ini stima. Oh, mgonjwa, hapa kunachomeka vibaya sana. Eh? Wafungulie maji. Kwanza na mali kuna stima. Ai. Wakuje hapa mali kuna hii. Itazima wakikuja hapa. Itamaliza hii. Itazima. Itazima. Wakimaliza hapa ni sawa. Wangejua wangezima stima mapema. Hii ingine inaikia huku angalia. Wangejua wangezima stima mapema. Wangejua stima mapema. Hii ilisababishwa na nini? Kumbe stima zilikuwa na vile tunacheza. Hizi marangu zinakuanga huku kwa hizi manyumba. Wewe unasikia hiyo moto? Eh? Wewe unasikia stima? Stima ndio itaongeza hii moto. Si hao wakuja wangu. Hivyo sasa. Wacha wajaribu. Walete ingine. Hivyo sasa. Piga juu.